Usifike baadaye afu unaanza kunijia peke yako. Kama unaumwa njoo hapa, usije tena nimemaliza unanijia mbele. Sitakuombea, sitaweza kuendelea na maombi kwa sababu na muda wa kumsikiliza Mungu anachotaka nifanye. Naomba nao watoto wasitoke, tunaenda kuombea. Wahudumu mkutano, nenda mpaka kule kwa watoto. Funika macho yako, funika macho yako. Kama iko jambo usiniletee mtu hapa. Nimekuambia simama hapo, mimi sio mimi ninayeponya. Anayeponya ni Yesu. Weka mkono kifuani. Funika macho. Wahudumu mkutano na watumishi, tutakuja na wachungaji kuombea hawa watu. Wachungaji, askofu wetu, tuendelee na hawa watu. Kama wako mama wachungaji, saidia, tunaombea watu hao. Funika macho. Na huko chipukizi hao wasiondoke wote, tuombea watoto hao. Sema maneno haya: Bwana Yesu, funika macho. Ninakuja mbele ya madhabahu hii. Naomba uniponye leo. Nimechoka na mateso haya ya miaka mingi. Nimechukua hatua kama yule mwanamke aliyekuja mbele zako aliyeugua miaka 12. Naomba Bwana Yesu unitakase, unisamehe, unifungue kwa jina la Yesu. Naomba neema yako, naomba uponyaji wako kwa jina la Yesu. Amen. Naomba wachungaji, tunaenda kuomba. Funika macho. Sinaenda kukugusa, na kukugusa ni Yesu. Baba, katika jina la Yesu, roho za mateso, roho za magonjwa, roho za magonjwa, achilia magonjwa. Ondoka magonjwa, ondoka magonjwa, ondoka magonjwa, ondoka magonjwa, ondoka magonjwa, ondoka magonjwa, ondoka magonjwa. Chomoka, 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 chomoka. Achilia nafsi, achilia nafsi. Wewe chomoka kiburi, ondoka, ondoka. Kwa jina la Yesu, ondoka. Kwa jina la Yesu, ondoka. Ondoka, ondoka magonjwa, ondoka mateso, ondoka mateso. Haya, ondoka.
Vunja kuchukuliwa siku. Vunja maagano. Funika macho. Weka mkono kifuani. Nyinyi mliobeba watoto siwezi kuwekea mikono mtamka nao. Weka mkono kifuani. Funika macho. Tulia.
Yesu, ninaweka watu hawa mikononi mwako. Ninaomba Roho Mtakatifu, Roho mwenye nguvu, usiku wa leo akalale vizuri. Kuanzia sasa hivi ninakomesha magonjwa, ninakomesha mateso, ninakomesha shida, ndoto mbaya, majinamizi, mapepo, majini, ayala nafasi juu ya watu hawa. Na muru ponyaji na uzima, na muru afya juu yao, katika jina la Yesu. Amen. Barikiwe sana. Naomba pamoja na tuonane hapa. Wa mkutano wa chacho tabakiwa na kemea, kama wewe ni mhudumu na watu wa praise, njoni hapa.